بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. ikiwa ni usiku tarehe 21 mwezi wa Ramadhani mwaka 1439, kama ilivyo kila mwaka katika hizi siku kumi za mwisho baada ya salati na isha, takuwa na kalima fupi inayofungamana na ibada zinazotukabili, kisha biidhnillahi taala tarudi tena kwa ajili ya sala ya usiku muda wa saa 8:15 usiku insha Allah. Na mwezi huu insha Allah taala tutajaribu kusoma sehemu katika risala Fadhlu al-Ashr al-Awakhir wa Laylat al-Qadr wa Ahkamu Zakat al-Fitr lish-Sheikh Aslan hafidhahu Allah ta'ala. Kuanzia leo tazungumzia ibadatun Nabi sallallahu alayhi wasallam fi al-Ashr al-Awakhir, ibada za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika masiku kumi ya mwisho ya Ramadhani. Fi sahihain an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashr shadda mi'zarahu wa ahya laylahu wa ayqadha ahlahu. وهذا لفظ البخاري. عليكم متوم صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر زنبوينجيا سيكو كومي زمشو شد مئزره نهيني كناية يكوه يبوشنا وكزاكي كفونغا كيكوي yani kujiepusha na wake zake. Wa ahya laylahu, na huhuisha usiku wake mwingi katika ibada. Wa ayqadha ahlahu, na alikuwa akiwaamsha wake zake kwa ajili ya kufanya ibada. Qala ash-shaykh hafidhahu Allah qad yafhamu fahimun أن قولها رضي الله عنها أحيا ليله أنه كان يحيي الليل كله بالصلاة. وين لم توقف كريا كوا ما أنا منين عائشة رضي الله عنها كوا متوم صلى الله عليه وسلم ألكوا كي حيش وسكواك بنين لبدا لكوا سكم زي ما لالي بكا سبوي يوصالين بكا سبوي. ولكنها قد ردت هي رضي الله عنها هذا الفهم، لكن عائشة رضي الله عنها أكيرود فهمه فقالت أكسيما ما علمت رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى ليلة كاملة حتى أصبح. سيجم يومتوم صلى الله عليه وسلم وصالي أسيكم زي من بكى صبوي بلا كلالة، maana hajawahi kuswali kuanzia usiku wote mpaka alfajiri kapambauka. Walakin kaifa ahya laylahu, alikuwa akihuisha vipi usiku wake mtume sallallahu alaihi wasallam. Bisala, bitilawati kitabillah, bidhikri, bilfikri fi ahwali al-akhirah. Alikuwa akihuisha usiku wake kwa sala,
kwa kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na kufikiria hali itakavyokuwa kesho akhira, walqiyami baina yadi rabbil izzati tabaraka wa ta'ala fil qiyama, kufikiria siku ile mtu atasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya qiyama. Yukaribu abdahu, yudnihi, yulqi alayhi kanafahu, yukariruhu atadhkuru dhamba kadha, atadhkuru dhamba kadha. Azingatia siku ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atamweka karibu mja wake na kumkumbusha, wakumbuka dhambi fulani uliifanya hapa duniani, wakumbuka dhambi fulani. Fayakulu ay rabbi, ay adhkur, nakumbuka ya rabbi, ay rabbi adhkur, hatta idha ayqana bil halaka, mpaka yule mja atafikia hali anayakini kuwa amekusha angamia kwa madhambi aliyotajiwa. Qala lahu rabbuhu wa huwa arrahmanur rahim, قد سترت ذلك عليك في الدنيا وأنا أغفره لك اليوم ويؤمر به إلى الجنة. الله سبحانه وتعالى أتمنبيا من جواك مؤمن إما كستيري دنياني نليو نكسميه هابا نكسميه كيش آمريشا بديكو بيبوني ألكوا كي أزنغتيا هايا متوم صلى الله عليه وسلم كتك سيكو زاكي أو سيكو wa Ramadhani katika masiku kumi ya mwisho. Ahya laylahu, yuhyi laylahu sallallahu alayhi wasallam bil ibada. Alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam akihuisha sehemu kubwa katika usiku wake katika masiku kumi ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani katika ibada. Wa laysa shartan bis salati fi tul al layl, wala si sharti awe ataswali usiku mzima kuanzia baada ya isha mpaka alfajr, la. Fama fa'ala dhalika fi laylatin hatta asbaha sallallahu alayhi wasallam kama qalat Aisha radhiyallahu anha, mtume sallama hajawahi kufanya hivyo, bi maana hajawahi kukesha usiku mzima kuanzia usiku mpaka alfajiri yuwaswali, la. Alikuwa akiugawanya usiku wake. Walibadanika alayka haqqan, na mwili pia una haki juu yako kupumzisha, na ukiupumzisha ule mwili ndio utaweza kuendelea katika kufanya ibada. Walafdhu muslimin ahya al-layla wa ayqadha ahlahu wa jadda wa shadda al-mi'zara sallallahu alayhi wasallam. Wa jadda ay fi al-ibadati bi-ziyadati 'ala al-'ada. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijitahidi sana katika ibada katika masiku haya kumi ya mwisho zaidi kuliko vile alivyozoea kufanya ibada. Wa huwa rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa qad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Pamoja na kuwa ni mtume sallallahu alaihi wasallam amesamehewa madhambi yote yaliyopita na atakayokuja, na juu ya hayo alikuwa akijitahidi sana kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala haswa katika masiku haya kumi ya mwisho. Wa shadda al-mi'zar litafarrugh lil-ibadati bit-tashmiri bil-ijtihadi au huwa kinayatun 'an i'tizal an-nisa, ni kinaya ya kujiweka kando na wake zake. Maana mtume sallam katika masiku kumi ya mwisho alikuwa hawakaribii wake zake, bali alikuwa akifanya i'tikaf katika msikiti wake, akikaa msikitini kufanya ibada katika masiku kumi yote ya mwisho. Hivi alikuwa akifanya mtume sallallahu alaihi wasallam katika masiku kumi ya mwisho. Wa fi riwayatin muslimin an Aisha radhiyallahu anha qalat kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fi al-ashri ma la yajtahidu fi ghayrihi. Aisha radhiyallahu anha katika sahih Muslim asema alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam akijitahidi sana katika masiku haya kumi ya mwisho kuliko anavyojitahidi katika siku zozote nyingine. Na utashangazwa na baadhi ya watu wasema
kuna tofauti gani baina siku zile 20 za mwanzo na siku 10 za mwisho? Kwa nini kuwe na zaidi ya ibada? Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sana akifanya. Kwa yakiingia masiku 10 ya mwisho hujitahidi kuliko siku yoyote, wacha ile 20 ya mwanzo, siku yoyote ya mwaka. Hajitahidi kama anavyojitahidi katika masiku 10 ya mwisho. Zile ibada anazifanya zaidi kuliko siku yoyote nyingine. I'tikaf alikuwa akikaa masiku 10 ya mwisho. Masiku 10 ya mwisho akijiepusha na wake zake, akifanya ibada, akifanya bidii sana katika ibada. Mama fa'alna nahnu, vile tutakavyofanya sisi hatuwezi kufika kiwango cha ibada alichokuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa nahnu dhu dhunub, na sisi tuna madhambi mengi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, na pamoja na hayo alikuwa akijibidisha sana katika ibada katika masiku haya ya mwisho. Tujitahidi katika masiku haya ya mwisho, Allah atatusamehe makosa yetu na upungufu uliokuwa katika masiku yale yaliyopita. Na ikiwa mtu ataharibikiwa waliyadhu billah katika masiku haya 10 ya mwisho, basi ndio suul khatima, ndio mwisho mbaya ameupata waliyadhu billah. Innamal a'malu bil khawatim, a'mali zinazoangaliwa ni zile za mwisho anazoishia nazo mwanadamu. Kwa ikiwa kulipita na taksir kule nyuma, yashapita sasa na masiku yaanza usiku wa leo, watu wajibidishi wapinde katika ibada. Masiku ni 10 peke yake, na mkichunguza vizuri mtaona kuwa kila Ramadhani ikija nyingine, kule kuisha kwake haraka ni zaidi kuliko ile iliyopita. Na wewe chunguza, utakuta kuwa Ramadhani hii imekwenda mbio sana. Hata ukiangalia waona kama taswira ya kuwa imepita ile haraka yake kuliko ile iliyopita. Hivi juzi tulikuwa tuangalia mwezi, leo tuko makumi ya mwisho. Na sasa hivi tutapongezana kuingiliwa na Eid, watu watakuwa waongojea Dhulhijja, watakao kwenda haji wa hiji, watakao sherekea Eidul Adha hapa watasherekea, kisha watakuwa wasubiri mwezi mwingine wa Ramadhani. Wale ambao Allah atawapa uhai watafika. Lakini masiku yanaenda mbio sana, na hii ni fursa dhahabia. Allah subhanahu wa ta'ala amempa kila ambaye ana siha yake na afya yake asiwache masiku haya yakapita bure bure. Ndio wakati wake watu wajipinde katika ibada kama alivyokuwa Mtume sallam, lianahu sallallahu alayhi wasallam kana yaltamisu lailatul qadri, alikuwa akitafuta lailatul qadri. Usije ukapitwa Muislamu, usije ukapitwa na usiku wa lailatul qadr ikawa ni hasara kwako wewe. Utaipata vipi swali katika masiku yote haya 10? Lazima mojawapo ilipita ilikuwa lailatul qadr. Lakini maadamu ulikuwa ufanya ibada, waswali, wasoma Qur'an, wafanya adhkar, watoa sadaqa ama chochote kile, almuhimu umefanya ibada katika masiku haya 10 yote, biidhnillahi ta'ala utaipata lailatul qadr. Pia katika njia sahali, usikose katika masiku haya 10 kuswali na jamaa salat al-isha na salat al-fajr, usikose vile takavyokuwa. Sa Mtume sallam ataje katika fadhila za kuswali salat al-isha ma'a al-jamaa, kuwa waandikiwa qiyam nisf layl, yani nisf al-layla, nusu ya ule usiku waandikiwa umesimama ukafanya ibada. Na ukiswali salat al-fajr ma'a al-jamaa yaandikiwa kuwa nusu ile ya kwanza na nusu ya pili yaandikiwa qiyamu layla, ni kama umesimama usiku mzima. Kwa hivyo na yule ambaye hatokosa salatu al-isha na salatu al-fajr kwa jamaa katika masiku haya ya mwisho, bila shaka biidhnillahi ta'ala huyu amepata fadhila ya lailatul qadr. Kwa tujaribuni sana kujipinda katika haya masiku yaliyobakia ya mwisho, ni machache kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ayyaman ma'dudat, ni masiku machache ya kuhesabika, na hatujui ni nani ambaye ataishi kuiona Ramadhani itakayokuja. Inawezekana kuwa ndio Ramadhani ya mwisho, basi na watu wafanye bidii katika ibada, sote tuimizane katika ibada ili tujishindie hizo fadhila. Allahu musta'an. Ilikuwa ni kukumbushana tu juu ya fadhila hizi siku biidhnillahi ta'ala, kuanzia kikao chetu cha kesho.
tutaanza kuzungumzia sunnatul i'tikaf katika masiku kumi ya mwisho na kuitafuta lailatul qadr. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Barakallahu fiik.